Ni aje ba? Safi. Unapiga taxi? Eh, kabisa. Hii gari yako iko sawa? Kila kitu iko sawa, kwa nini? Uko na iko wapi driving license? Kwani ni police? Hapana, eh. Unajua eh. Nishajua watu siku hizi hata wafanyi zile kazi wamesomea. Kama mimi nimefanya kinomontology. Kinomontology sasa ndo nini? Hata mimi sijui, lakini unajua mimi ni daktari mkubwa. Inaonekana kama umechanganyikiwa wewe. Eh. Wewe umechanganyikiwa. Iko na insurance. Kila kitu kipo. Ya kampani gani? Oh, unatakaje? No, unajua nataka kama unanibeba nikuwe sure niko safe. Mimi nikiwa hapa najiamini na najua kazi ninafanya na naifanya kwa uangalifu. Unajua kiunguro? Kiunguro? Eh. Kiunguro ni nini? Please, inaitwa kiunguro. Ah, sijaisikia neno. Achana na kiunguro. Unajua huku kwingine ukienda na hii njia ya nini, Cook Road. Labda si Kenya hiyo. Sasa yes, Kenya. Umeniambia ulienda shule? Kabisa. Gani? Ya driving. No, unajua ni mingi, nataka kujua ulienda gani. Wewe umekuja kunichunguza ama umekuja nikuhudumie? Hii gari ni taxi ama ni Uber? Wewe sasa hapo mambo venye yanafikia. Tutaonana wabaya, tutaonana wabaya. Ni kama uendi. Unataka nikubebe ama nikuhudumia ama unataka nini? Sema tu. Na iko na mafuta? Fanya hivi. Yo chronology yenye umesomea. Sawa. Nimeenda. Kwa serious kweli wewe? Miadarati inakusumbua wewe. Miadarati ndio inakuhangaisha.